bodi ya ligi na TFF wamekuwa wanaendeshwa kwa mashinikizo nje ya kanuni na wao wanayafuata mara kadhaa. Kwa hivyo virabu vimeshajua wanaweza kuvizia mashinikizo nje ya kanuni. Kwa mfano tukona angalia ule uwanja, utaratibu tunafahamu, klabu itaomba uwanja, matokeo bodi itatangaza mapendekezo na maombi ya klabu kama yamekubaliwa au la. Na hivi sasa hivi baadhi ya vilabu ambavyo vina nguvu ya mashabiki vinaanza kutengeneza mashinikizo ambao mara kadhaa bodi ama TFF nje ya mashinikizo ujanja hawana. Sasa huu ni mfumo wa utaratibu wa kawaida sana. Kwa mfano pia hata hivi vitu vinavyofanya vilabu vina uwezo wa kutangaza hata mchezaji kinyume na utaratibu, lakini kwa nguvu ya mashinikizo bodi isifanye chochote, yeah, ama ligi isifanye au TFF wasifanye chochote. Sasa huu utaratibu wa shirikisho na bodi ya ligi kushinikizwa na kufanya maamuzi nje ya kanuni ndio yamefuga ugonjwa ambao tunaona unaendelea. Wala huwezi kuona anatoka mtu wa bodi anakemea kilichofanywa na club. Huwezi kuona mtu wa bodi anatoka anatoa kauli kilichofanywa na club. Kwa mfano lilofanywa na Yanga, washabiki wa bodi anasema na hawezi kusema, si wana maskasongo wala nani, hawezi kusema chochote maanake wanazidiwa na mashirikisho. Na hivi vilabu vinafahamu kwamba tuendesha kwa mashirikisho, hawa watu wanatia ulimi puani, hawezi kusema, wanaviogopa vilabu. Bodi ni chombo cha vilabu. Vilabu, lakini hakina nguvu mbele ya vilabu vyenye nguvu. Kwa mfano, Young Africans, Simba Sports Club, wakilitaka jambo lao nje ya kanuni, bodi inaofiata. Bora hizo timu ulizotaja wewe, kuliko Coastal Union wakitaka jambo lao. Coast wamehama zaidi ya mara tatu msimu huu. Wanaofiata. Bodi haijaongea chochote. Sasa hivi kuwa na bodi ambayo inakuwa dhaifu kusimamia kanuni, sio kwa sababu inatokana na virabu. Kutokana na virabu jambo moja, lakini kuna kanuni zimewekwa na virabu. Kwa nini haziwezi kusimamiwa na bodi? Kwa sababu bodi na yenyewe ina udhaifu. Maana yake ziko shida zingine za bodi zinaamua kufumbiwa macho na virabu. Zipo shida za vilabu zinafumbiwa macho na bodi. Kwa hiyo hapo double standard ndio shida hiyo. Sawa. GG. GG.